umeweza kuona mahali ambapo alitoka. Your Excellency, you couldn't get a better person for that position, especially kwa environment. Hapa ma community deserved a person wa environment. Ndio tuweze kupata miti all over. Your Excellency, we had an opportunity kufanya kazi na Mheshimiwa Soipan for 5 years kule bungeni in the last term. A very articulate person and very sharp lawyer. Kidogo najua ameanza kujifunza maneno ya miti, lakini ni mtu ako hands-on kwa kazi yake. Na kwa hivyo leo tumekuja kumsherekea kutoka sehemu mbalimbali. Na sisi majirani kutoka Kisii, kwa sababu Excellency South Mugrango ni hapa tu. Sisi ni majirani wa hawa. Kwa hivyo tunasherekea furaha ya appointment yake. Na Your Excellency, kwa sababu sisi ni wanasiasa na tutakuwa tunafanya kazi pamoja na hawa, tunawachallenge mawaziri wetu wote katika kila idara. Ile kazi ambayo Mheshimiwa Rais amewapatia, tafadhali mfanye bila upendeleo, mfanye bila corruption, kwa sababu Kenya hakuna pesa. Maneno ya kuiba pesa tafadhali katika ministries, katika hii serikali Mheshimiwa Rais amekataa na isijaribu kuibwa, kwa sababu wa Kenya wanaumia. Hiyo ni kitu ya maana sana, ni vizuri tuseme. Because sometimes watu wakiingia kwa serikali wengine husema sasa it is our time to eat. Na kwa hii serikali sisi kama wabunge hatutaruhusu minister yeyote aweze kuiba hata ndururu. Mkijaribu kidogo tunatangaza. Lakini so far hakuna hata mmoja ambaye amemisbehave. Na sisi tunaendelea kuwapima. Na raundi hii hatuwezi kubali pesa ya Mkenya iweze kupotea. Na ndio maana tunaambia Wakenya tafadhali, kwa sababu Mheshimiwa Rais alichukua serikali ambayo kidogo kulikuwa na changamoto, sisi wote tuweze kulipa ushuru. Ninajua kuna maneno mengi watu wameanza kuleta propaganda mingi, asua finance bill, na vile tunafungua bunge siku ya Jumanne, wengi wanauliza wewe mbunge simama kati ya wananchi ama kati ya serikali. Serikali ni ya wananchi. Nyinyi ndio mmetupatia jukumu tufanye kazi yenu. Na kwa sababu mmetupatia hiyo jukumu ya kufanya kazi yenu, hatuwezi wa mislead. Kama hii maneno ya finance bill, we will not mislead you. We've read it kutoka juu hadi chini. Tumeona zile taxes ambazo zimetolewa, nyingi sana. Alafu tumeona mahali president anaangalia maneno ya housing. Na hiyo ni kitu ya maana sana. Your Excellency, mtu kama mimi ninataka hiyo kitu sana ya housing. Kwa sababu kule kwetu Kisii imekuwa village slum. Ukipiga cartwheel unaanguka shamba ya wenyewe, kwa sababu hakuna shamba. So we need hii kitu ifanywe haraka. Na mimi nimeambia wabunge wenzangu, tukirudi bungeni, kwa sababu nimeona pia media yote iko hapa, mujue ya kwamba hii kitu sisi tutapitisha. Na nilisema na nirudie, serikali haishindwi. Mimi kama chief whip kule bungeni nitahakikisha hii kitu ya finance bill imepita, kwa sababu lazima serikali iendelee mbele. Hatuwezi finya rais. On one side tunataka barabara, on another side tunataka stima, on another side unasema hatutaki maneno ya finance bill. Sasa mnataka tufanye namna gani? Hamtaki tupitishe hii? Lakini hapa Mheshimiwa Soipana akisimama amesema tunataka barabara, tunataka maji, tunataka stima, tunataka nini? Na Kenya hatuwezi kopa. Tukiendelea kukopa, tunaendelea kuumiza Mkenya. Shilingi inaendelea kulose value. Lazima tujifunge mshipi kidogo. Kidogo tu, tutafunga mshipi kidogo tu. Siku tu kidogo. Baada ya kufunga hiyo mshipi kidogo, tupitisha hii maneno, tukaze kabisa, maendeleo ikuje, alafu ikifika siasa baadaye tutazungumza. Kwa sababu unataka maendeleo, lipa ushuru. Kwa sababu tunataka maendeleo, tusupport serikali. Kwa sababu tunataka maendeleo, tuache corruption, tufinye maneno loopholes za wizi, ndio tuweze kutengeneza Kenya yetu pamoja. Asanteni sana, Mungu awabariki. God bless you.